Mapenzi yetu inakuwa ni ya muda mchache. Waumini, Allah jalla jalal walivyowasifu, amewasifu kwamba wanaoneana huruma. Huruma hizi ni huruma za muda mrefu. Kila wakati utakapokuwa umemkumbuka ndugu yako, kumtakia msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anayosema kwamba idha macha ibn Adam inqata amaluhu illa min thalath, mwanadamu atakapokuwa amekufa, basi mambo yake yote yanakatika isipokuwa mambo matatu. Na hii yote ni kuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka kuonyesha mwanadamu aishi tena, iwe ni sababu ya kupata thawabu na ujira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumfanyie marehemu vitu vya huruma, aishi tena. Kisema aishi tena, ashaondoka, lakini kuna vitu vitamfanya aendelee kuishi, na hivi ndio vitu bora kwetu kumfanya marehemu awe anaendelea kuishi, kwa maana bado ujira uendelee. Na hii ndio huruma ya kweli, na hii ndio inaonekana kwamba wakati mwingine kuna mtu amezikwa kwa miaka kadhaa, akenda akifuliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, anakwenda kuta kuna idadi ya madhambi yamefutwa kwa sababu ya kuombewa dua na ndugu zake Waislamu. Mara nyingi tunapokuwa tumeshatekeleza ibada ya ndugu yetu ambaye amekuwa ameondoka, tukimkafini, tukimsalia, tukiwa tukimzika, idadi ya Waislamu wengi hawana huruma na marehemu kwa sababu hawasalii wengi. Yaani kama tufahamu yule ambaye aliondoka, ahwaju nnas, anakuwa na haja zaidi na dua yako. Alafu utakuta idadi ya watu waliokuja kuzika, idadi kubwa, wachache ndio ambao wanamswalia marehemu, na hao waliokuja kuswalia ndio waliokuja kuzika. Na hii ndio huruma ya kweli ambayo Waislamu wengi wameisahau. Tembea maeneo mengi ya kuzika, lakini wengi hawana huruma na kuangalau ile sala kuongeza idadi, kwa sababu idadi yako imekuja kwenye maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anayeswaliwa na watu wakifika 40, watu wa tauhid, inakuwa ni sababu ya mtu kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jambo la mwanzo katika kalima yangu, katika yale mambo mawili, kuonewa huruma marehemu ni wale ndugu zake kukusanyika na kumswalia kwa idadi kubwa, ile sala ina fadhila kubwa, na inawezekana yule hakuoni, lakini kile unachokipeleka kwa idadi yako kinakuwa kina thamani kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kina thamani kubwa kwake. Leo shekhe wetu Shekhe Anwar Khatib, as'alullah azza wa jalla yamuddahu bi rahmatihi wa fadli, ambaye uhai wake aliumaliza
mpaka katika dakika za mwisho ukimfuatilia ilikuwa simamia hii dini. Naomba Uislamu, mara nyingi tumezoea wakati mwingine kipindi cha misiba ni kipindi cha ugomvi. Wakati mwingine pametokea msiba, wasikia kuna mtu aja yuko, mtampiga mtu hapa, mtampiga. Angalia eneo nalizungumza, jiografia yake ya watu, wana tukio gani. Kipindi cha msiba sio kipindi cha ugomvi. Tofauti ndogo ndogo tuziache. Asikose sala, asikose dua ndugu yako kwa tofauti ndogo ambayo umeisoma ukamkosesha dua ndugu yako. Mimi Muislamu wallahi namshukuru Mwenyezi Mungu kupata fursa ya kuja kumzika, kwa sababu alikuwa mtu wangu wa karibu sana. Na mpaka nakumbuka nilikuwa na mihadhara maalum kwenye msikiti wake kule, kuja kutoa muhadhara hasa ikiingia Shaabani mwishoni, twaingia Ramadhani, ilikuwa na kwenda kutoa muhadhara maalum katika masjid ambao Sheikh Anwar anasimamia. Wasikufu wa Islam, nikimaliza nukta hii niingie nukta ya pili ya kwangu mimi na ya kwako. Msiba watakiwa uache athari katika nafsi yako, bali mimi nadhani huyu mwenye ugomvi, huyu anayeutazama msiba ni sehemu ya ugomvi, ana kitu amekisahau. Fanya ungekuwa ni wewe leo, vaa msiba ingekuwa ni wewe. Ukivaa msiba kama ingekuwa ni wewe ndio umeondoka, halafu ndiyo tuenda kuacha siku yako ya mwanzo, wafungua macho ama na kurusha uhai maalum, wajikuta uko piki yako, la ahali wala ashira wala mali, huna chochote ulichokuwa nacho. Wasikufu wa Islamu, uvae msiba kama ni wewe. Kulikuwa na baadhi ya salafu rahmatullahi alayhi ilikuwa wakijaribu kuvaa msiba. Mmoja wapo alikuwa amechimba kabri na mwanandani nyumbani mwake, ilikuwa kihisi nafsi yake ina ususuavu kujiingiza kwenye kabri. Mara nyingi tabia ya mwanandani, ukinyoosha ukiingia huwezi kutoka mpaka utolewe, na ilikuwa anapenda kuingia usiku. Akiingia usiku hupiga makelele na kusema kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, rabbirji'uni rabbirji'uni, mpaka mke na watoto wa mke wakija wamtoa. Kuna siku aliingia akapiga kelele kusoma aya mpaka mwisho akaanza kuita, watu walikuwa na usingizi mzito, walipoamka wakaja kumtoa. Akasema inawezekana hii ni mara ya mwisho, nitakuja kuita nsiitikwe, rabbirji'uni rabbirji'uni, mulango rudishe rudishe rudishe. Lali amal anavaa msiba mapema. Kuna watu walivaa misiba mapema, sisi hatujaribu kuvaa msiba. Wanasema wanachuona historia, kuna sahabi alichimba kaburi mwenyewe kisha akasema, jamani mimi sina muda mrefu, mimi nadhani nabakisha muda mdogo. Abu Sufyan radhiallahu ta'ala alichimba kabri akasema, sina muda mrefu, mimi nitaondoka, hii kabri ni yangu. Yani mtu kavaa msiba mpaka anajihisi kwamba sina muda mrefu, ngoja nifanye maandalizi. Watukufu wa Islamu, kija ukipata faradhi ya kumzika ndugu yako, jambo kubwa liyeke, vaa ule msiba ni wewe ndio umeondoka. Wewe ndiyo utakaiswaliwa. Una vitu vingapi bado hujaandika? Mimi katika misiba ambayo imetetemesha moyo wangu, hasa msiba umetetemesha sana hakika wallahi, kwa sababu Anwar, mimi ni mdogo wangu,
sema ni mdogo wangu, ni mdogo wangu akatoa na soma, alikuwa nyuma yangu. Alafu Anwar ni mtu mmoja mzuri, ahsibu Allah hasibu wala uzakia na Allah yahada, ni mtu asopenda vurugu, pole. Nataja vile ninavyomjua, sio mtu wa ugomvi. Tena ukimpatiliza wakati mwingine ana minong'ono ya ndani, atafuta watu kwa siri, hawezi kumwambia mtu, mpaka inawezekana kaondoka na vitu, hawezi kumwambia mtu. Kwa mtu mzuri sana, naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yale tusiyoyajua naomba Mwenyezi Mungu amsamehe. Mwenyezi Mungu mja wako ambaye aliuchukua muda wake, umri wake, shughuli zake zote kutumikia dini yako, naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yale mapungufu ya kibinadamu ambaye alikuwa alishindwa kujizuia, na kuomba Mwenyezi Mungu msamehe. Mwenyezi Mungu msamehe. Kuomba Mwenyezi Mungu msamehe. Allahumma inna bihaja ila rahmatika. Allahumma inna bihaja ila rahmatika. Allahumma badil dara khayran min dari wa ahlan khayran min ahli.